Na moja kwa moja ni kwamba familia moja mtaani South C jijini Nairobi inamfuatilia mwana wao mwenye umri wa miaka 22 aliyetoweka, Mohamed Adan Garaj. Alitoweka alipokuwa akipelekwa hospitalini kwa matibabu mtaani Isli kwa matatizo ya kiakili. Familia inatoa wito kwa yeyote aliye na habari kuhusu aliko mvulana huyo kupiga ripoti kwa kituo cha polisi mtaani South C au kuwasiliana na familia kupitia nambari ya simu 0711-060-9213 au 0727-969-290 au 0798-967-444. Huku Isli kupeleka hospitali tulikuwa laini, sasa akatoka kumfata tena ameanza mbio na kukimbia, na alikuwa tunapeleka daktari ya mentally. Sasa hapo ni kama ajali tu, sahi hatujui ako wapi. 2 weeks tunatafuta bado. Tunawaomba hawa wa Kenya wenzetu, wamama wa kijana, wanaume na wamama wote, manya ameona huyu mtoto atusaidie, atushikili apeleke ni police station ya iko area. Ni uchungu sana. Tunawa anaongea, inguliza atakumambia jina yake. Anakumambia Mohamed Adan Garaj, ama atakumambia Mohamed Siyat.